56. Lakini je, katika hospitali za umma kule Kisii hali ikoje? Sio mimi nizungumze, ni fursa ya Crispin Otieno. Nimpe fursa tufahamishe mengi. Je, wagonjwa tabasamu limepatikana? Idadi ya wagonjwa imeongezeka katika hospitali za umma, na je madaktari washafika? Tufahamishe zaidi, Crispin Otieno. Nama Rashid, tayari tumefika katika hospitali ya rufaa ya Kisii, ambapo baada ya wananchi kusikia habari kwamba madaktari wameafikiana pamoja na serikali kurudi kazi baada ya mgomo ambao ulikuwa umechukua takriban siku 56, hali ni kama unavyotizama hapa. Hawa ndio wagonjwa ambao wamefika kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Kisii. Wamefika hapa kwa wengi zaidi, na nataka tu nisemezane kabla tujazungumza na wale ambao wamekuwa wameathirika na mgomo huo. Niko na waziri wa anayesimamia masuala ya afya kaunti ya Kisii, na vile vile niko na daktari ambaye anasimamia muungano wa KMPDU kaunti ya Kisii na eneo nzima la Nyanza. Hebu tukianza na wewe, hali ikoje katika hospitali za umma kote Kisii, wewe kama waziri wa afya? Asante sana bwana Crispin. Ningependa kusema kwa hakika kwamba shughuli zetu katika mahospitali yetu ya Kisii zimekuwa zikiendelea kama kawaida, lakini unapotazama hapa siku ya leo, ukweli ni kwamba wagonjwa wengi wamefika, kwa sababu nikitumaini kwamba ile matangazo ambayo yalitolewa chana na viongozi wa serikali kuu pamoja na madaktari kwamba mgomo umeisha, ndio imechangia sana kwa kufika kwa wingi wagonjwa ndio waweze kupata huduma za kawaida katika hospitali zetu. Kwa hivyo hali ni kawaida sana, na kuhakika kwamba shughuli zetu katika hospitali zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Kwa hivyo tunataraji kwamba vile walipotoa matangazo jana, nimeona nikizunguka zunguka hapa madaktari wameanza kuingia, na kwa hivyo wagonjwa tuna hakika kwamba wataanza kufika kwa wingi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwetu hapa Kisii, mahospitali yetu yote, shughuli zimekuwa zikiendelea hata kama kulikuwa na mgomo, lakini tulikuwa tumejipanga vizuri na wagonjwa wamekuwa kihudumiwa, na tunawaambia watu wetu kwamba waweze kufika, watapata huduma kama kawaida. Na madaktari wetu ambao wamefika, tunawashukuru kwa kurudi, na tunahakikishia kwamba kama serikali tutaendelea kushirikiana pamoja ndio tuweze kushughulikia wagonjwa wetu wanapofika katika mahospitali yetu. Na bila shaka tumekuwa tukizunguka kote Kisii, na kuna sehemu ambazo zilikuwa zimeathirika, lakini kwa sasa angalau ni afueni kwa wananchi. Hebu tuambie, katika kaunti ya Kisii kuna taarifa ambayo ilikuwa imetolewa kwamba wale ambao wanagoma labda watakuwa wakifutwa kazi, na saa hii sasa mgomo umeisha. Je, bado mnashikilia kauli hiyo? Yes, kwa hakika kwamba tulikuwa tumetoa barua kwa wale madaktari ambao wamegoma, kwa sababu tunakumbuka kwamba katika order ambayo ilikuwa imetolewa kwa koti ya Kisumu ilikuwa imesema kwamba mgomo uishe na madaktari warudi kazini. Sisi kama serikali tulikuwa tunaitikia ile taarifa ambayo ilitolewa katika koti ya Kisumu, na tukasema kwamba madaktari wetu warudi kazini, lakini hawakuitikia hiyo order. Ndio sababu serikali ikasema kwamba because they were in contempt of court, tukasema kwamba lazima tuwachukulia hatua, kwa sababu sisi tunatii sheria kama serikali. Na ndio sababu tukasema kwamba kama madaktari hawatii sheria, tukasema tutawachukulia hatua, na hatua ilichukuliwa, barua zilitoka. Hata sasa vile wamerudi, sisi kama serikali tunaendelea kujadiliana na tuone kama ni mambo yapi tutafanya tukielekea mbele. Pia tunaye pia katibu katika muungano wa KMPDU. Tujenge taswira wewe kama kiongozi wa madaktari. Asante Crispin. Kwa kweli mgomo ulisitishwa jana 5 PM, na hapo tuliweza kuomba wanachama wetu waingie kazi. Kwanza kama law abiding citizens, wale wana cover emergency and accident departments walirudi jana, kuanzia jana usiku. Kwa hivyo najua kuna masaa walipewa masaa 24 warudi kazini, bado kuna wenye wanasafiri kushua by 5 pm watakuwa kazini. Labda kauli yenu kuhusiana na kila kuna barua ambazo zilitolewa, je, mnahisi kwamba serikali iweze kuzirudisha ama zitakuwaje? Kwa kweli
Tukiangalia Kisii kabla tuende nationwide strike, Kisii madaktari tayari walikuwa kwa mgomo, na serikali ya Kisii ilipeleka hilo swala kotini, na koti rule kwamba tu suspend your strike, na ikasisitiza kwamba hiyo kususpend haina uhusiano wote na nationwide strike. So kwa hivyo wanachama wetu wa Kisii County walitii sharti ya hayo hizo orders za koti, lakini juazi kwa zimewazuia ku take part in the nationwide strike, waliunga nationwide strike. Kwa hivyo vile mgomo umesitishwa nationwide strike, wamerudi kazini, by June watakuwa wamerudi wote, lakini bado kuna masuala nyeti tunafaa kuwasiliana na kujadiliana na Kisii County ili kuweza kutatua ule mgogoro tulikuwa nao wa kwanza ulio tufanye tukaenda mgomo. Asante sana. Na kwa sekunde kidogo kabla tujamalizia tafadhali. Ningependa kushukuru madaktari kwa vile wameweza kufika hospitalini leo. Wagonjwa pia ambao walikuwa wamepata shida mbalimbali, ambao asua wana pesa ya kwenda hospitali zingine, wameweza kukuja leo. Na vile mnaona huku nyuma wamekuja kwa wingi, tunawashukuru na tunaomba waendelee kuwa ili waweze kusaidia wagonjwa. Asante. Shukrani sana. Rashid, ndio taswira kamili katika kaunti hii ya Kisii. Tutakuwa tukifanya pia kuzunguka katika hospitali hii na vile vile katika hospitali zingine za umma kuzungumza na wagonjwa, waweze pia kutuelezea tu baada ya serikali pamoja na madaktari kusitisha mgomo ambao umekuwa kwa takriban siku 56, wao wanahisi vipi, afwedi kwao ni vipi wakati huu ambapo madaktari sasa wanatarajiwa kuanza kufanya kazi zao katika hospitali hizo za umma. Na vile vile tutakuwa tukizunguka katika maeneo mbalimbali kaunti hii ya Kisii ili kuwajengea taswira kuhusiana na kusitishwa kwa mgomo na kauli ya wananchi ni gani. Tutakuwa tunaachia hapo, wako tena studio ni Rashid. Naam, shukrani sana Crispin Otieno. Mtazamaji, bado kuna mengi ambayo tutakatoweza kuyazungumzia katika siku hii ya leo, maana ni siku ambayo ina matukio mengi si haba.